Mechi ya pili na ya mwisho usiku wa Jumanne itakuwa kati ya mabingwa wa Ufaransa PSG dhidi ya mabingwa kutoka Ujerumani Bayern Munich. PSG wanawaalika Bayern Munich huku wakiwa na makovu kadhaa ya vichapo mara nne ambavyo wamepokea tangu kurejelewa kwa msururu wa ligi Ligue 1. Tangu kurejelewa kwa ligi hiyo, PSG wamepoteza mara nne na takuwa wanajaribu kusahau madhila na dhiki walizopata katika ligi hiyo. Kocha wa timu hiyo, Christopher Galcia, amesema hii itakuwa mechi gumu ikizingatiwa tayari baadhi ya wachezaji wake wa kutegemewa kama vile Lionel Messi, Verratti na Kylian Mbappe wanatarajiwa kukosa mechi hiyo kutokana na majeraha. Japo kumekuwa na habari za kutia moyo kutoka kwa madaktari wa timu hiyo baada ya kusema Messi na Mbappe watakuwa tayari kwa mtanange huo. Hii itakuwa mara ya sita kwa timu hizi kukutana katika mashindano hayo ya kombe la UEFA Champions League ndani ya miaka sita. PSG wakipata ushindi mara mbili, kupoteza mara tatu na kutoka sare mara moja. Thibitisho tosha kwamba hii itakuwa ni mechi ya kukata na shoka. Uwepo wa Lionel Messi ambaye alionyesha ubora wake katika mashindano ya kombe la dunia na Kylian Mbappe ambaye alikuwa ni mfungaji bora katika mashindano hayo kunapatia mechi hii utamu na ladha ya kipekee. Baada ya Messi kusaidia taifa lake la Argentina kushinda kombe la dunia na kutajwa kama mchezaji bora wa makala hayo, kulimfanya atajwe kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kutuzwa na tuzo za Ballon d'Or. Mchango wake katika kombe hili la UEFA Champions League utakuwa unamweka katika nafasi nzuri ya kutoa tuzo hilo. Bayern Munich watasafiri mjini Paris wakijua fika kuwa kibarua kitakachokuwa kinawakodolea macho si chepesi hata kidogo. Ila uwepo wa mshambulizi matata kutoka Senegal Sadio Mane na Mjerumani Leroy Sane kunapatia safi ushambulizi ya Bayern Munich uwezo na nguvu ya kukabili mpinzani yote. Isitoshe, ujio wa Cancelo kutoka Manchester City kunatengenezea vijana hao wa Nelson Juman nguvu zaidi ikizingatiwa ubunifu na uwezo wa kulinda ngome wa mchezaji huyu. Baadhi ya wachezaji wa kutegemewa kutoka PSG ni kama Lionel Messi, Kylian Mbappe, Neymar na Sergio Ramos. Upande wa Bayern Munich ni Cancelo, Leroy Sané, Joshua Kimmich, Thomas Müller, kutaja baadhi yao tu. Una maoni gani na ubashiri wako ni upi kuhusu mechi hii? Achia komenti yako na itatufikia. Vilevile, usisahau kulike na kusubscribe ili kupokea uchanganuzi wa kabla ya mechi na habari za kuaminika za spoti. Hadi wakati mwingine, mimi ni Thais Mugambi.